timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 Emerging Stars wanaendelea kujiandaa kwa ajili ya dimba la Sofapaka. Stars wamekuwa kambini tangu wiki jana na watamenyana na Zambia, Comoros na Zimbabwe kwenye kundi ba. Dimba hilo limeratibiwa kufanyika kuanzia tarehe 26 Juni hadi tarehe 7 Julai. Na mabingwa watetezi Italia watamenyana na